Marahaba. Simama. Simama. Nenda pale. Nenda pale kwa hizo tofali. Wapi vipi tunaenda kwenda kazini? Kazini wanaenda na vipenzi. Kazi gani? Shuleni unaenda na kipenzi kweli mwalimu? Yangu. Kwa hiyo ina maana bado tuko nayo, si ndio? Yaani leo umeamka na mimi tena. Asubuhi tu. Yaani kwa atakaye wewe unalazimisha lazima mimi na wewe tugombane. Ni jambo gani ambalo lisiloisha hilo? Wewe unahitaji mimi nifanyeje? Ufanyeje nini? Kwanza mimi na wewe jambo letu la usiku limeisha. Atakaye. Hivi kwa nini unapenda sana mlolongo? Kwa nini unapenda sana kuongea muda wote? Mbona upendi kunipa heshima yangu? Unataka mimi nifanye nini? Mambo tumeshaongea yameshaisha. Tena unataka kuyarejesha nyuma, si ndio? Ndugu yangu unanitisha. Wewe mwanangu. Kamo langu. Ya. Acha kabisa. Nini? Hii issue inanitia unyonge. Pia inanichanganya kichwa. Naomba unisaidie kitu kimoja. Hivi nikuulize kitu kamo langu. Hivi huyu mtoto Diji huyu katika labda kusema yani kuchunguza kwako kufuatilia. Wewe hujapata kugundua kwamba bado ujauzito wake una muda gani? Kwanza labda mimi hapo ya kukujibu au ya kukwambia chochote ni kuuliza, yani wewe unachofikiria kichwani mwako unawaza kitu gani? Yaani unachokifikiria mpaka unaniuliza ujauzito wa ule B una muda gani mpaka dakika hii? Wewe unachokiwaza unawaza nini? Mimi hiyo shikamo yako hainisaidii chochote. Shikamo yako mama hainisaidii chochote. Niambie kilichokuleta. Mama, mbona umekuwa hivi? Hayo uliyatafuta ndio losababisha mimi niwe hivi. Hayo mwenyewe unayajua. Ndio losababisha mimi niwe hivi. Samahani mama. Nilikuwa naomba nikutume kwa Dakari. Nitume kwa Kalma. Mimi nitume kwa Kalma. Una akili timamu kweli wewe? Akili zako ziko vizuri kweli? Unitume kwa Kalma mimi? Wewe ugoko wako ndio unyonyo uende kwa Kalma. Usishikie hizo tofali tutaziangusha hizo. Hapo sawa. Sasa mjomba nikukumbushe kidogo. Sawa? Ruka kidogo. Basi natosha. Chuchuma. Simama. Chuchuma. Simama tena. Chuchuma tena. Simama juu. Piga magoti hapo. Piga magoti. Mbavu. Swali zuri. Mimi kuna wazo nililipata. Wazo gani ndugu? Mimi ule dogo unajua hapa nimechanganyikiwa kitu kimoja. Yaani kwamba nilikuwa nawaza kama vipi kama haitakuwa ina muda mwingi sana. Nimvizie nimwekee hata madawa kwenye vitu vyake anavyovipenda mimi sinavijua. Ili mimba itoke kabisa. Hapo ndugu umeenda mbali. Yaani hapo umeenda mbali. Yaani iko kitu ambacho nataka ukifanya iko wanataka kumkosea Mwenyezi Mungu na pia serikali. Na kila ambaye anakutizama ni chukizo kubwa sana. Na bora ungekuwa umeikosea serikali.
Tatizo ambao utamkosea zaidi ni Yalwa alokuumba wewe. Sasa mimi nitafanyaje ndugu yangu eh? Kwa sababu kile ni kiumbe, ujue ni kiumbe kinachokuja. Sawa. Hujajua matarajio yake, kikija kitakuwa kinani hapa. Unajua kwa nini nakwambia hivi? Yaani bi mkubwa ameondoka hapa amefula mbaya. Nikuulize swali ndugu yangu. Wewe niulize tu. Niulize tu mwanangu. Hivi wewe hapo baba yako mzazi angeamua kwenda kumwekea sumu mama yako, hivi wewe ungekuwepo mpaka leo? Ungekuwepo? Nini? Unafeli. Acha upuuzi. Fikiria mara mbili. Ile unachotaka ukifanya ni ujinga, ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Yaani mpaka uko serikalini kote huko, mtu akijua na kuchukulia sio, utaenda jela. Jambo gani tena? Mbona unapenda vitu vya mbele kuviweka nyuma, vya nyuma kuviweka mbele? Tumeshaongea, tumemaliza mke wangu, nini tena? Vitu gani vya mbele kuviweka nyuma? Vitu gani hivyo? Mimi najua. Au uendi kazini unaenda kwa wanawake zako au uliwapa mimba? Unafikiri sijui yako hapa. Yaani unatembea na wanafunzi wako kweli? Mimi nakunyima kitu gani mume wangu? Kwa hiyo mimi nikisema natetea ndoa yangu naonekana mbaya, si ndio mume wangu? Mimi nimempa mtu mimba, si ndio? Kwani mimi hapa naongea na nani, na kisiki? Hebu nisikilize. Mimi sitaki kugombana na wewe asubuhi mapema hii. Atakaye mimi na kuheshimu, naomba tuheshimiane. Hakuna mtu yote ambaye nimempa mimba. Sawa? Yaani wewe kama unakaa unaota ndoto zako za mchana, naomba ukae vizuri, useme na akili yako. Usinichukulie mimi mjinga kiasi hicho. Yaani mimi kunyamaza kwangu kote kukuheshimu sio kwamba na kuogopa. Na kuheshimu kwa sababu wewe ni mke wangu. Usipende kunipigia makelele muda mwingine. Naomba usinitie gundu. Acha nikatafute riziki nikuletee tupate tule. Tena kuanzia leo ukome kunipandisha mimi kibesi. Mbavu nini wewe? Mume wangu. Kuna siku nitakuja kukupasua na kwambia haki ya Mungu na mtume. Mimi nakwambia. Sikiza mume wangu. Ungekuwa unaniheshimu usingenibwatiza hapa. Unanielewa? Mimi natetea ndoa yangu. Leo unaniambia sijui utakuja kunifanyaje? Sawa. Kwa sababu natetea ndoa yangu, nipo tayari unifanye kitu chochote. Sijui umenielewa? Sasa iko hivi. Wewe endelea kuchonga mzinga. Unachokitafuta utakipata. Wewe vipi bwana? Ndio naenda kwa wanawake. Achana na mimi. Usifagie. Nyosha mikono juu. Piga magoti. Piga hapo. Usifagia. Piga hivyo magoti. Haya, unaona unapiga magoti hapo? Haya. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu hivi. Nyosha na nyosha. Sawa. Haya, itakuwa tuone. Mdomo wa mbele. Ongea sauti. Mvua nyesi ya mvua. Mvua nyesi ya mvua. Mvua nyesi ya mvua. Njoo nayo kwa mvua yako. Njoo. Mvua nyesi ya mvua. Njoo. Mvua nyesi ya mvua. Mvua nyesi ya mvua. Haya, simama njoo. Jomba, nikwambia uje lini hapa? Sijakuita na kuuliza. Nilikwambia uje lini? Jumapili asubuhi. Leo ni juma ngapi? Jumatano.
Kwa hiyo kilichokufanya ushindwe kuja Jumapili uje leo Jumatano ni kitu gani? Yaani mimi nimekaa hapa Jumapili na kusubiri wewe, kumbe una mambo yako mengine ambayo unayafanya, si ndivyo? Kwa hiyo hapa amri ni mbili. Mimi nina amri zangu na una amri zako, eh? Mjomba umekuwa Amna, Jumapili nilikuwa na kazi. Kazi gani? Ulikuwa na kazi. Mjomba wewe ushakuwa sasa hivi, Haizo churusi zako za kudanganya, si ndivyo? Ushakuwa na tabia fenesi tena. Likisha kwa linakuwa tena na churusi zinaongezeka, Au mjomba upo kama embe. Likisha hiyo chaka la pwa, Unitume kwa kalma. Nikafanye nini? Nikajitongozeshe, nikamchukulie bwana yake au nikafanye nini? Nende nikafanye nini kwa kalma mimi? Mimi ndio leo kutuma mchukulie bwana yake na kalma. Hivi mama, hayo maneno umeyatoa wapi? Na nani akwambia kwamba mimi nimemchukulia Karima bwanake? Hivi unafikiri mimi sijui? Unadhani mimi sijui? Ninajua kila kitu. Kila kitu ninajua. Sijui unanielewa. Sasa tu nikwambie kitu kimoja. Huko kwa Kalma utaenda wewe mwenyewe. Huko kwa Kalma wewe ndio utakayonyanyua ugo wako, utaenda wewe mwenyewe. Sinyanyue mimi mgongo kwenda kwa Kalma. Na mimi sikukutuma kumchukue bwana wa Kalma. Hayo maujinga yako ulioyafanya usinihusishe. Mamu nakuomba usinihusishe. Tena toka. Toka mamu. Udugu yo, unabaya ndugu yangu kwenye ubora wako, Na nywele zako mwenyewe kama umetoka Amerika au umetoka jana India wewe. Wewe ugopo usituki. Yaani bora hata nimekutana na yeye ndugu yangu. Sijui unanielewa? Yaani hapa shida zangu zote nahisi zitatatuka kutoka kwako ndugu. Sijui unanielewa? Hapa nilipo nawashwa. Dada niambie ni utoe wa upalanta. Shoga yangu sinaelewa mambo yangu. Tena mambo yangu wenyewe. Sio ya chini chini. Sinaelewa mambo yangu mimi ya juu juu. Shoga yangu nimwagie umbea. Dada, undugu kwanza nipe kwanza umbea wa kitaa uliojili hapa ndugu yangu. Maana kila siku nakupa wewe. Wewe vya kwako kutoa utoi. Aya nipe kichojili. Shoga yangu mimi sijapata lolote hapa nilipo. Mpaka dakika hii sijapata lolote. Nimewagia shoga yangu. Mzoea wa kupewa tu kila siku ndugu yangu. Utafutiwe tu kila kitu utafutiwe. Dada sasa ngoja nikwambie ndugu yangu. Huyo Wini shoga yangu analimimba. Na hiyo mimba ijulikani kama mbakaje au yakadika. Unasema? Samee. Kwa kosa gani ulifanya? Kuja nilikuwa na kazi. Wewe kazi ni bora kuliko mimi, si ndivyo? Wewe mjomba ni mama ujue, japokuwa sina maziwa. Isifikie muda mimi naongea jambo alafu ona nitampa kipumbavu ujue, sawa? Huyo mama yako mwenyewe ambaye alokuzaa, mimi hawezi kunisumbua vile vile. Japokuwa yeye amenizidi kwenye kuzaliwa, lakini mimi ni mtoto wa kiume. Unanielewa vizuri wewe mtoto wewe? Unanielewa vizuri? Ndio. Nataka uniambie sasa. Wewe na mama yako ambaye dadangu mie. Mna tatizo gani huko nyumbani? Na mama, mbona hakuna tatizo lolote? Unasema? Hamna tatizo. Nisikilize. Nikikuuliza nahitaji majibu. Umenielewa vizuri sijui? Isije ukanikumbusha zile enzi zangu ambazo kwa mtoto mimi nikiuliza swali nahitaji nini? Majibu. Isije nikakuzibua sasa hivi hapa kwa namba mbaya. Nauliza tena. Wewe hapo na mama yako muna tatizo gani? Sijui unanielewa dada, mimba ina watu wao wawili. Na inavyosemeka wewe ndio ulomtafutia bwana ndugu yangu uongo. Kataa. Tena koma fululizo, koma mdogo mdogo mpaka unazoea shoga yangu. Sijamtafutia mwanaume, sijamtetea danga. Si unaelewa? Yaani nilijua tu na wewe ufupi wako ulivyojikaza na misuli inakomea kutoka kwenye koo ndugu yangu. Eti sijamtafutia bwana wala mwanaume wala danga. Dada, mbona unashupana mengi ndugu yangu? Wewe si ndio unamtafutia? Mimi ndugu yangu, mimi ndio konki master upo. Eti sijamtafutia. Kwani nani asojua? Ndugu yangu mimi ndio mbea kitaa upo. Mambo yote ya gazetini si vunguni na yapata. Upo wewe ndio ulomtafutia bwana na mwenzio analimimba. Mtoto mdogo analimimba sasa hivi. Analipelekea wapi ile?
na kabakwa. Wewe ndio ulofanya sijui mwenzio kabakwa. Nenda huko bwana. Nini? Hilo ndio maana nakuchukua kama kitambaa. Nenda bwana. Nimekutambaa nini? Mimi mwenzio ndio umbea kitaa ndugu yangu. Nakula na shiba natafuta umbea na naupata. Wewe umekaa na una kazi ya kudumaa tu ndugu yangu. Utazeka sana na baba. Na siku nyingine ukija uje na hela. Sitoi ubuyu, yani sitoi ubuyu bila hela. Upo? Nataka sasampa. Upo sasampa. Ndio maana umechunda bwana wewe. Nenda huko. Mimi umbea na upata mwenzio. Wewe mpaka utafutiwe. Hakuna kitu mjomba. Hizi siku 2-3 za nyuma hizi, hamna kitu chochote ambacho kilichotokea wewe na mama yako? Unajua ni wewe, sikiliza, nikiwa naongea nataka majibu, sawa? Ndio. Juzi ile mimi alinichapa. Kisa nilikuwa sijaosha vyombo. Vyombo gani ambavyo wewe hujaviosha mpaka mama afikie kukupiga? Nisikilize. Mama yako wewe ambaye dadangu mimi ninamfahamu vizuri kabla hata hujazaliwa. Umeelewa vizuri sijui? Hawezi kufikia kukupiga bila sababu. Alafu na umri uliona wewe sio umri wa kupigwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo umepigwa, ijue kuna jambo umelifanya. Umri wako unakuelekezwa jambo na ukalipokea jambo. Umeelewa vizuri sijui? Lakini umri wako pia ni umri mbaya. Yaani kizungumzia mbaya ni umri mbaya. Mwanangu Karma. Yes dad. Habari za leo? Unaendeleaje? Nashukuru Mungu. Mbona kama hauna raha vile? Nilikuwa nimelala huko ndani, niko siku yangu kwa lazy tu. Okay, nilijua kwa vile baba yako amekuita una hofu kidogo. Mwanangu, nimekuita ili tuzungumze swala letu kama familia. Kutokana na mambo ambayo yaliyojitokeza na hisi tuliongea kipindi iliyopita, na uliniachia kwamba ukaniambia swala hili na kuachia wewe. Okay, na kuuliza swali. Hivi unataka kuniambia umeamua kumpa shindano yule ili akuchome kwenye kidonda kile iliyombichi? Ili akuchome tena? Yule aliyokuchoma shindano kwenye kidonda mbichi ndio leo tena unarudia kumpa shindano ili akuchome kwenye kidonda hicho? Sijakuelewa dad, una maana gani? Utanielewa tu. Utanielewa. Mwanangu, unakumbuka mwaka iliyopita mambo iliyotokea kwenye maisha yetu au kwenye familia yetu? Kilichosababisha mimi nikakusafirisha wewe ukaenda South Africa, umeenda kukaa miezi 6. Umeenda ukaa South Africa Johannesburg miezi 6. Ukakaa, nikajua kwamba mwanangu ameenda kubadilisha mazingira, hali ya hewa, amerudi akiwa mpya, amesahau kila kitu. Sasa mwisho siku nakuja kuambiwa kwamba umerudiana na Alimu. Huyo aliyosababisha wewe kutaka kujiua. Hivi wewe umewahi kukaa chini kutafakari mimi na mama yako au kwa familia yangu kwa uzima uko mzima walipata athari kiasi gani kukulea wewe? Kupelekwa shule msingi, chekechea, chuo, mpaka unakuwa mkubwa. Lengo letu ilikuwa kwamba uje ukutane na wanaume ulie akuumize, alafu mwisho siku ujione kwamba hii dunia haifai, unajinyonga bila sisi kutufikiria. Leo hii huyo tena unarudiana naye. Hivi wewe jaribu kujenga picha, wewe ndio mimi, unge mwanangu. Vipi? Asante sana. Yaani wewe umejiwaje kama mimi nahitaji maji? Haya. Asante mama. Kwa hiyo wewe badala ufanye mambo mengine tena ukachukua maamuzi ya kurudiana huyo aliyosababisha ukataka kujinyonga. Lakini pia umri uliona wewe ni wa hatari. Yaani kizungumzia hatari maanisha ni hatari.
Umeelewa vizuri? Yaani wewe hapo sasa kama embe liloiva. Tipwa chini. Umeelewa vizuri sijui? Sasa nataka uniambie sababu. Au mjomba sasa ushakuwa embe? Amina. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nakupa siku hizi 2. Siku 2, sawa? Ikiwa una kitu mjomba, ni bora uniambie. Sawa? Unitafute sasa hivi uniambie au nitafute baadaye uniambie. Kama kuna kitu chochote uniambie. Kabla sila zangu hazijapanda juu. Nitakuwasha utawaka bila hata kiberiti. Umeelewa vizuri sijui? Ninakupa siku hizi 2. Umenielewa? Umenielewa? Toka. Toka. Vuta picha au hisia. Yaani wewe ndio sisi wazazi wako. Umeshaelewa? Wewe ndio mzazi wetu, sisi ndio mtoto wako. Alafu umetulea, umechoka, umetumia gharama kubwa. Mwisho wa siku, yani tumemaliza shule, kila kitu. Unatarajia mzazi wewe tuje tuungane na wewe tusaidie familia na mimi niendeleze familia. Alafu kesho kutwa anafanya upumbavu. Kwa ajili ya mapenzi tuna mahaba. Mtu kanikoroga, kanivuruga, nataka kunyinyonga bila kukufikiria wewe. Umesurvive kiasi gani kwa ajili yangu? Tunakimbia madeni, maisha kweli hatunape. Tupona wakija wageni, ama mgeni asing'ate. Kitu nilichojifunza kwenye maisha kweli, tusiishi kwa kukariri. Upumbafuka la matajiri wenginewe, ibadani upande wa pili. Nasikia siku hizi mapenzi yanamiliki ya distance, wasafiri wanasubiri. Pia wapo wale wanopenda wapendwi, mapenzi kitendawili. Lafu kirudi mtani, tasikia heti na TV ndani. Binadamu anajita shetani, wanusoka jera na rofia ndani. Baba nakongea sigara kwa mtoto, kwa kweli changamoto. Maisha kweli nakosha sheri. Yule kamaliza shule ni msutu, anaokota makopo. Yote heri, maisha kweli. Maisha kweli, nuna mwanzo nilipoteleza. Najiongeza. Maisha kweli, nuna mwanzo nilipoweza. Najiongeza, najipongeza. Maisha kweli, maisha kweli. Maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli. Maisha kweli, maisha kweli. Maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli. Kuna watu wanaiba ila pate pesa, na wazazi wanawapa pressure. Manunuzi makubwa kwenda kwa sadalili kushesha, pinde wamekukwamisha. Mtoto kutembea na mkubwa sishangae, kama mtu kibora chane na ulezi penzi kama jimu mkatae. Kichwa ndimu tunaishi naye, ulogele na ndi maisha kweli. Wanajikilimu wa ukweli, skani tuatuliza na leli. Tunajazana kama fishi feli. Lafu kirudi mtani, tasikia heti na TV ndani. Binadamu anajita shetani, wapo walotoka jera na rofia ndani.
bata na konga sigara kwa mtoto, kwa kweli changamoto. Maisha kweli na kosha sheli, Ile kamaliza shule ni msutu, anaokota makoko. yote heri. Maisha kweli, maisha kweli. Nuna mwanzo ilipotereza, najiongeza, najiongeza. Maisha kweli, Nuna mwanzo ilipoweza, najipongeza, najipongeza. maisha kweli, maisha kweli. Oh yeah, Maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli. maisha kweli, Maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli. maisha kweli, Maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli. maisha kweli. Oh yeah, kizazi cha baba